Mambo vipi mtazamaji, ni wasaa mzuri kabisa tunapata time ya kupiga story kupeana habari mbalimbali kutoka pande mbalimbali za ulimwengu. Hii ni Wandume TV, TV sahihi kwa ajili ya kupata habari mbalimbali za kisiasa, kimichezo, lakini zaidi hata za burudani. Yani kila kitu ambacho kinakuwa kimehit katika pande mbalimbali za ulimwengu, Wandume TV tupo tayari kwa ajili ya kusanua. Mimi naitwa Jonah Aleti, ukipenda zaniita the Herald Reporter, kwa ni kila kizuri, kibaya, chochote ambacho kimetokea katika pande yote ya ulimwengu, mimi niko hapa kwa ajili ya kusanua. Kama ndo kwanza umejoin na sisi, hebu bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe. Kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umejipa uhakika na 100% za kupata habari zetu kila iitwapo hii leo. E bwana, tattoo zimekuwa zikitumika na watu kuonyesha hisia zao mbalimbali au kuweka kumbukumbu zao mbalimbali katika miili yao. Tumeona baadhi ya watu wakichola tatuu za mama zao, watu wakichola tatuu kwa ajili ya kujikumbushia vitu ambavyo kiukweli vipo katika historia za maisha yao. Wengine wamevuka mipaka mpaka kufikia hatua ya kuchola tatuu za wapenzi wao. Hii yote ni kuonyesha kwamba anakithamini kile kitu au anakikumbuka kile kitu. Sasa moja ya taarifa ambayo nakuletea ni uko nchini Nigeria ambayo inamhusisha mwanamuziki Oxlade. Bwana, nyota wa muziki kutoka nchi ya Nigeria Oxlade amewashangaza mashabiki na wafasi wake wengi kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuonyesha tatuu yake mpya inayoonyesha sura ya mwimbaji na mtunzi mashuhuri Marekani kwenye tuzo nyingi za Grammy, anatambulika kwa jina la Lauryn Hill katika mkono wake. Watu wengi wameshangaa na kusema kwamba kwa nini Oxlade amechola tatuu hiyo, huku wengine wakicheka na baadhi ya watu wakisema kwamba mastaa wa Nigeria wanafanya mengi zaidi kupata tuzo za Grammy. E bwana, kwa upande wako issue imekaa vipi? Unahisi mwamba Oxlade kuchola tatuu ya mwanamuziki huyu yatakuwa amekosea? Hebu dondosha maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa Instagram, lakini pia pale Facebook, ambapo akaunti zote mbili zitambulika kwa jina moja tu la Wandume TV. Lakini zaidi, kwa upande wako imekaa vipi kuchora tatuu ya mtu ambaye unamkubali ama unampenda ama mpenzi wako? Wefanya kutoa maoni yako kupitia sehemu ya kucomment ili tuweze kuona kile ambacho unakifikiria juu ya taarifa ambayo tumekuletea siku ya hii leo. Mimi naitwa John Justin Jonah Alet, na hii ni Wandume TV. Nikusii endelea kutufuatilia.